Jona hii ni Sheng Talk Mta Edition. Najua jo mna wanda tuko area gani Stifla tu wagonge na ile bestu. Ndio tumama kuingia namba 8 mjamaa tuko Key Beach Thenye. Ma weekend kaka unapatanga tu maboy wako juu ya shamba. Shamba shape up kiasi. Mikile naambia ukikama yani niulizie tu Mariam. Mariam Dobez. Hizo maendio mtu wangu siwezi kuchocha. Hizo ni kutupima. Cause mimi sijaona enjoy kisaidia. Unajua story najua watu wa Kibicho wamejaza Sheng words jo chungu nzima mse. Unimesikia magwagi. Eh, magwagi ni. Mse, hebu acha tugonge nayo jemo. Ah, yani mse mrui wasewa mabunde bunde kuangushwa. Choppers unajua ni wale kitu inaenda juu, si kitu iko down unajua choppers yani. Iko juu yani apepea juu kabisa unajua. Eh, sasa si ni wale wasio unajua choppers dance crew. Nini mshaifanya kwa bamba? Mazee tumekaa mbali na bad company. Madre tumesema zi vitu most. First course as in kipa moja hivi ni group 2 ya design. So far mradi zenye tumetengeneza tulikuwa tumeanza tu na the first work cause unapata kurise si rahisi mse. Ndio mse asemaye ati eh mse kuna first question exist. Ilikuwa ni ngumu sana. Sasa hivi tunaweza sema tuko na 3 kitu kama 3 months manzi hata tuja 3 months ndio tumeanza lakini tumetamba already unajua. Ni look gani mademo wa Kibi chama wa kila mahali wewe dunga inakubomba haya. Unasikia hiyo inafai chuju. Kuva tight tight alafu na kupata mtu amevaa skirt kafupi hivi that's old fashion kani tight tight. Mm, afa hivyo enjoy tabiri mongea na mabesti wangu kadhaa najua